watu wanahitaji furaha, faraja. Ndio maana wakati Mungu anamwambia Musa, chukua watu nenda wapi? Nenda kwa Farao. Kwanza wakati Mungu anamwambia Musa, anamtuma Musa kwamba muende Farao, hakuanza hakumuuliza, hakumwambia kwamba Farao atakuwa mgumu. Yaani ni pale ambako Musa alianza kuhoji maswali. Akaanza kuhoji kwamba hivi nitaendaje, kwa sababu alifahamu Farao ni mgumu, aliwahi kuishi pale. Sasa naendaje na nituma kwa huyu mtu ambaye namjua alivyokatili, huyo akisema na kupiga risasi tayari ameshapiga. Naendaje? Alafu kuna mambo ambayo niliyafanya kule, sasa nikakimbia, afu unanituma tena kule, naendaje? Atanisikilizaje mtu kama mimi? Kwa alikuwa namjua. Lakini Mungu hakuweza kumueleza ugumu wote ule. Ila alivyokutana na ugumu wa kwanza, akamwambia ndio, nimeufanya mimi moyo wake kuwa mgumu, usiogope. Lakini pia wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, Mungu akumwambia kwamba kuna bahari. Utakuta huko huko mbele ya safari ndio utajua mambo. Alivyoenda ndio anashangaa, bahari hii hapa, Mungu amenielekezaje? Na wanafuata ile nini, nguzo ya moto, na Mungu ndiye amewaelekeza hapo, wingu liko hapo, bahari hii hapo. Sasa Mungu, mbona hujaniambia kuna bahari? Sio vyote Mungu atakuambia. Wakati unapomuinua mwenzako usimwambie, sio lazima umwekee mambo yote, kwamba yani wewe hata kama nikufa, yani unaweza ukauawa kabisa wewe. Wewe usiogope tu, utauawa yani hata hamna shida. Usiogope. Upaswa kumwambia, wewe ni askari. Wewe unapaswa tu muonyeshe nini, upande mmoja, kwamba pamoja na haya magumu lakini naona kushinda. Pamoja na hii viki nyepesi naona kushinda. Pamoja na haya tabu ya muda mfupi naona kushinda. Hiyo kushinda, hiyo ndio nguvu. Lakini usimuonyeshe kwamba ani hapo watakupitisha mali, watakuchuna ngozi yote. Hayo mambo ya kuchuna ngozi usimuonyeshe. Tuko pamoja? Huyo ndiye shujaa. Anaonyesha nini kitakachotokea mbele. Wakati tunaenda Mwanza, niko na mtu wa Mungu nabii, kwa mwaka 2004 tumepanda gari moja hivi, magari yale ya zamani, yale mabasi yanaoenda Mwanza, na kulikuwa ni vumbi. Barabara ilikuwa bado hii ya Singida haijatengenezwa. Sasa nilikuwa na Walkman ka radio fulani hivi, ka Walkman nimeweka masikioni, nasikiliza nyimbo ya Christina Shushu, unikumbuke Yesu. Wakati huo gari unasikia chuma kimekatika huko, ti wanakaa tena, wanaanza kugonga huko chini, ti ti ti, imevunjika, si chuma gani. Tulienda, tulisafiri siku mbili kutoka hapa mpaka kule Mwanza. Sasa namuuliza maswali, namwambia hivi, tukienda tunashukia wapi? Maana najua tulivyokuwa Moshi, tulikuwa tunafanya huduma saa nyingine, nauli hatuna, anaingia kwa imani na Biblia kwenye ice, anaanza kusumbuana na konda, anamdai nauli, anamwambia mimi ni mwinjilisti, naenda kufanya injili, kwa hiyo utabarikiwa, usiniletee mambo ya kubarikiwa, mimi sifanyi kazi ya kanisa. Mpaka anataka kuacha rehani nini, Biblia. Biblia mwinjilisti nataka kubaki kwenye gari. Lakini mwisho dereva anatetea, anasema mwache huyu mwinjilisti, mwache. Basi tunachomoka pale tunaenda. Nikasema hii hali ndio tunaenda Mwanza sasa. Na bora hapa ni nyumbani, mambo ya kichacha nitakimbia nyumbani. Lakini Mwanza nitakimbilia wapi? Nikawa namuuliza maswali sana. Anambia tunaenda kushukia wapi cha kwanza? Asema hamna shida, kuna watu kule, kuna wenyeji. Tunafika, kumbe alikuwa ananitia moyo. Na yule mtu alikuwa amezania kwamba atashukia kwake. Tunafika ndio anampigia simu, anasema niko Tabora. Na chumba nimefunga. Sasa tumekaa hapo na mabegi yetu. Ndio Mungu akafungua mlango from nowhere. Mama mmoja, ilikuwa ni mkesha wa Ijumaa, kasema basi ngoja, kuna mtu mmoja akasema hebu
kuna mikesha, kuna mkesha sehemu fulani kwa familia, tunakeshaga mikesha ya familia, hem twende, tukaalikwa pale, tukaenda nikiwa na kinanda changu kile, nikaanza kuvuta na imba zile nyimbo za Zedekia. Wakaanza kuniita Zedekia, naimba uwepo wako umeni funika moyo wangu. Nikawa navuta kinanda changu. Amina. Mwisho wa siku ni mama pamoja na familia yake wakaanza kutoa machozi. Nabii akasimama akahubiri, kulikuwa na watu wachache kama 12. Piga injili ni familia. Familia na watoto watano, alafu na watu wengine na sisi wote huko, jumlisha nikaibada kwa watu 12. Piga injili ya ajabu. Baadaye yule mama akaguswa akasema, watumishi wametokea wapi? Ninaomba wasiondoke hapa. Wakae hapa, naomba tafadhali wakae hapa. Wakae hapa kama wamekuja kwa ajili ya kufanya injili, basi wakae hapa. Tukakaa pale karibia mwezi mmoja na wiki moja ndio tukapata eneo la kuabudia. Lakini ilikuwa ni imani tupu. Yana nashukuru shujaa, yani shujaa alikuwa ananionyesha matumaini. Amen. Anajua huyu nikimwambia kitakacho hamna kitu, anaweza akairisha akashuka kwenye gari huyu. Amina. Ko mtu ambaye ni shujaa lazima uonyeshe, yani usionyeshe matatizo yako. Amina. Usionyeshe madhaifu, usionyeshe kwamba wewe una shida sana. Umeshajisahau. Wewe muonyeshe mwingine matumaini makubwa, utashangaa Mungu anatokea pale pale.